Mudanyani wa unene weze soya kutataka kumwenu cha munini wa Musumbiri Rigathi Gachagua iwekwati wa kuambia muyumbe wa Kilifi North Owen Baya ulangi na munini wa Mutongo ulangi mbungeni ayekwati wa kubisa mutalatala umbungeni nene kubiki hapa uma uvome weta kana ayumbe mbe wa mana arato ni mekiti sahi mutalatala uwa kumunguzu la Rigathi Gachagua wala mutalatala uinena ni uwa ba ilete kuhithi wa sahi ya na yumona kumi na muonza na ayumbe mana ili miongwe arato na arato mailete kuna kula kumunguzu la Rigathi Gachagua ni kendake ukiende Boniface no kutualati. Mutalatala wa kumuveta nga kivila ni munini wa President Rigathi Gachagua hawe kwa atipa kutha kwa mbunge ni nene kwa mudhanyani wawu ni vala mutalatala huu wetakana kana wivikuwa mbe wa yumbe ni muyumbe wa Kilifi ya Yolowe Nbaya na ulaingi ni we munini wa ndongo ya laingi mbunge ni noya kati kwa na mawo ni kana mbe wa yumbe mana tatu mbunge nene ni mamine te kuikia sahi mutalatala huu na vala ingi mwoni kumangalikoni ya Kenya kwanza. Nikenda speaker wa mbunge ya kati Moses Wetangula itakile mutatala huku nena ni wa mbunge ni nonginya sahi ya na imune kumi na muonza sithi wa sikitwe na wala na sukula maana ile mamiongo tatano uletu ikuendeka na wakana kumungundu la kivila ni Rigathi Gachagua. Si mulichagua Rais William Ruto na mimi? Tikiti moja? Si nilimwambia mchagua William Ruto? Si mulimchagua pamoja na mimi? Kama singekuwa hapo mungamchagua? Mungamchagua? Mabitu ya lama mwekumbile itega Gachagua ya mbeni metuwa mingi medhuku kutumia ofisi wake na hii vahi kona nyuana kutumia ndeto siya shias vala wawetie kana lama kuatia silikali mbao ni mwama ilita ukuata maendeyo kana kwa mbao kuata mianya silikali ni hivitu ya katatu ni kuthothea na kuungamia maandamano mamwika wa Gen Z na lama likile mbaka mbunge ni nene na hivitu ya kana ni siko siya ulusani vala Gachagua kuwetika na taukuatika ni tena male mbingi ungua miaka ili lawe dhitu utongo ini. Kavindani kauna mwa tongo ingalikone ya ulaima tongo ini mutongo wa chama chawe pasti ni Kalonzo Musyoka ni manita kwa thana kana nimeunga mana Rigathi Gachagua maitisi ya kanaethe waga Gachagua nukuinuka ile kuinuka na munene wake President William Ruto. But when the moment comes aliyekuwa makamu wa rais wa mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri. Tutakuwa nanyi. Nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. Mlima huu una marafiki. Mkiona huyu Kalonzo hapa, huyu alikuwa rafiki wa Kibaki, muhula wa pili alikuwa makamu wa Kibaki. Na ni rafiki wa huu mlima. Mkiona Wamalwa hapa, mnajua Wamalwa alikuwa naibu wa Kibaki muhula wa kwanza. Mjue ya kwamba mna marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you. You will not walk alone. If there is anyone to be beached in this country, it is President Ruto. And I am very sure Kenyans, you are very upset. They are going to impeach Ruto in the next election if the House does not impeach him. And therefore, as they prepare for impeachment of Gachagua, I am certainly at 100% there are no grounds. And I am very sure they will not get the two-thirds in both houses, the National Assembly and the Senate. Speaker wa mbunge nene Moses Wetangula ni umekati wa tongo ya lame umilitie na uwata mbau kwenukua kwa muyumbe uwatine wa madhira. Kama kuna mtu yeyote anataka kufuruka amani ya inchi, ikiwa ni mimi, nitolewe. Ikiwa ni wewe, nitolewe. Because we want peace for everybody. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Official Secrets Act kwenda soma. Wewe ulipepa Biblia, ukadanganya Mungu, Mwenyezi Mungu, nisaidie to run the government. And then you start contradicting the government policies, and yet you sit in the cabinet. You sit in the National Security Committee, and you create a departure. You should be arrested. Na bado. Shanzi sana. Mutongo ITV nye ni Toboni Mutesia.